Jina langu ni Idrisa Abubakari. Kiashiria cha mudundo wa muziki huo ni ishara tosha kuwa ni mwendelezo wa makala yetu ambayo inaangazia historia ya chimbuko la machafuko ya kikabila katika taifa la Rwanda. Na mara hii tayari ndege iliyombeba rais wa Rwanda Juvenal Habyarimana na mwenzake wa Burundi Cyprien Ntaryamira imedunguliwa hapo Aprili 6 ya mwaka 1994 wakati mapatanisho ya kuleta amani yakiwa yametamatika nchini Tanzania. Ukisikia mauaji halaiki ya Kimbari sasa, huu ndio ukawa mwanzo wake haswa. Rwanda Patriotic Front, likiwa ni kundi la Watusi ambao awali walikuwa kiishi nje ya taifa la Rwanda, likasema moja kwa moja hakuna kupewa lawama kwa kutekeleza shambulio hilo zaidi ya wale wa kabila la Wahutu. Huku kundi hilo likisisitiza kuwa hilo limefanywa na utawala wa Wahutu kama kisingizio cha kuwezesha mauaji kufanyika. Haya yote ni sawa tu, lakini swali la kujiuliza ni kwamba kutoka kwenye ndege hii ambayo haikuwa na watu wengi ndani yake, inakuwaje hadi mauaji ya Rwanda yatajwe kama ya halaiki? Yani, nini kilifanyika hadi yakatokea mauaji ya watu wengi kiasi kwamba yawe katika nafasi ya kuzungumziwa hadi leo? Ama hakika hii inatafakarisha mno kwa kiasi chake. Kila kitu kuhusu mauaji yanayotajwa kwa sasa, ambayo kasi yake inatokana na vifo vya marais wawili wa mataifa mawili tofauti waliopanda ndege moja, kilikuwa katika mpangilio wa viwango vya juu na ikatengeneza siku 100 ya machungu na majonzi nchini Rwanda. Awali kabisa, wale wote waliokuwa wakipinga serikali ya Rwanda, yani waliopinga uwepo wa watu wa kabila la Wahutu katika nafasi za uongozi, majina yao yote yalitengenezewa orodha moja. Na orodha hii haikutolewa ili wapiganaji hao waongezwe katika mfumo wa kiutawala. Wala orodha hii haikuandaliwa ili kuwakusanya na kuwapa elimu ya kuacha kuendesha utaratibu wa kuipinga serikali. Unaweza ukawa na fikra fulani kwamba labda walihitajika kuwa washauri wa mamlaka iliyokuwa madarakani. La hasha. Orodha hii iliandaliwa na ikabidhiwa kwa wapiganaji ili waweze kufanya kazi moja tu, ambayo ni kuua hao wapingaji wa serikali pamoja na familia zao zote. Hili lilikuwa ni tukio la kinyama lililoifuta na kuiondoa haki ya msingi. Kulisimulia hili linahitaji ujasiri mkubwa sana. Katika maeneo mengine yenye mapigano hushuhudiwa makundi ya kigaidi yakishika mitutu na kupambania umiliki wa eneo au kitu fulani. Huko Rwanda sasa, lo. Idadi ya visa vya watu kupoteza maisha ikazidi kuongezeka kila siku. Mithili ya maji yanayotoka kwa kasi kwenye bomba yanavyojaa katika ndoo. Jamii yenye watu wengi siku zote huishi kwa kuhusiana. Majirani hapa wakabadilika na kuonana maadui. Wakati wapiganaji wa serikali wakishughulika na kuziangamiza familia za wale wapingaji wa utawala wao, mtaani nako majirani wakaanza kuuana wao kwa wao. Wapiganaji walisonga mbele ndani ya siku 100 za mauaji. Wakawa wanatumia vitambulisho vya watu ili kuwaua. Vitambulisho hivyo vilionyesha majina, ambapo ikikutwa jina ni la jamii ya Watusi, huo ndio ulikuwa mwisho wa uhai wa mtu husika. Familia nazo zikachafuka na amani ikakosa kabisa. Wanaume wa kabila la Hutu ambao walikuwa wameua katika kabila la Watusi wakaamua kuwaua wake zao kwa sababu ya kujilinda ili wasiuliwe wenyewe. Amani kwa wanawake ndio ikakosa kabisa. Maelfu yao wakafungwa na kuwa watumwa wa ngono. Karibu miezi 3 na siku 10, yani takriban siku 100, zilitosha kuandika historia mbaya na chafu yenye kila aina ya ukatili ndani yake kwa taifa la Rwanda. Hakuna takwimu kamili ya watu waliopoteza maisha, lakini kwa idadi iliyopo inaonyesha zaidi ya Watusi 700,000 na Wahutu wasio wakali 100,000 waliuawa katika machafuko hayo. Hii ikimaanisha kuwa ndani ya siku 100 takriban watu 800,000 hawakubaki na uhai. Kushamiri kwa mauaji hayo haikumaanisha kuwa taifa halikuwa na watu wanaweza kuingilia kati, kwani Umoja wa Mataifa na Ubelgiji zilikuwa na wanajeshi wao nchini Rwanda. Lakini umoja huo haukuwa hata na idhini ya kusitisha mauaji. Wanajeshi wa nchini Ubelgiji nao walilazimika kuondoka nchini humo mara baada ya wanajeshi 10 kati yao kuuawa wakati wa vurugu. Hata taifa la Marekani halikuwa tayari kujihusisha, kwani
ilikuwa ni muda mfupi tu tangu wanajeshi wake kuuawa huko nchini Somalia. Hivyo, masuala ya Afrika wakaona wayatupie mgongo. Chama kilichoundwa na watu wa Rwanda waliokuwa nje ya nchi RPF chini ya uongozi wa Paul Kagame, hatimaye ndio kinaleta suluhu. Kwa ushirikiano na Uganda kilianza kudhibiti sehemu kadhaa za nchi hiyo, hadi Julai 4, 1994 wanajeshi wake walipoingia mjini Kigali. Tamati ya mapigano ni mwanzo wa swali lenye uhitaji wa majibu wa kumfahamu msababishi wa vifo vya watu wengi. Kutoka nchini Ufaransa, mmoja wa majaji maarufu Jean-Louis aliibua tuhuma kwamba rais wa sasa wa Rwanda Paul Kagame alishiriki katika mauaji ya halaiki ya wananchi wa nchi hiyo. Hili likaifanya serikali ya Kigali nayo kuwatuhumu viongozi wa Ufaransa kuwa washiriki na wafadhili wa mauaji hayo. Kwa mujibu wa kamisheni huru ya kitaifa nchini Rwanda, ambayo iliamuliwa na serikali ya Kigali kusanya nyaraka na ushahidi unaothibitisha nafasi ya Paris katika mauaji ya Kimbari, inasema Paris ilishiriki katika kutoa mafunzo kwa wanajeshi na waasi wa Kihutu, kutoa silaha za kijeshi, kusaidia kwa siri mauaji, ubakaji na mateso katika ardhi ya taifa la Rwanda. Tuhuma hizo baada ya kutolewa zilivuruga kabisa uhusiano wa taifa la Ufaransa pamoja na Rwanda. Kuhusu mahusiano ya Rwanda na Ufaransa, rasmi mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka 2009, viongozi wa nchi hizo mbili waliamua kuisha tena uhusiano wao na kutoa jukumu kwa majaji kufuatilia faili la mauaji ya Kimbari ili kuwabaini wahusika. Bila shaka utakuwa unakumbuka kuwa baada ya majeshi ya Paul Kagame ya Julai 1994 kunyakua hatamu za uongozi na kuunda serikali ya umoja wa taifa, Bizimungu pia alipewa uraisi ili Wahutu wasizidi kuibua fujo. Mwaka 2002, baada ya mikakati ya kukuza himaya ya Watusi ya rais Paul Kagame kukamilika, iliundwa mikakati ya kumuondoa Bizimungu madarakani. Baada ya kukamilika, Paul Kagame akawa rais mwaka 2003 na kudhibiti siasa yote ya Wahutu, ikiwa ni pamoja na kudhibiti wanasiasa wote wanaompinga. Juhudi zinafanyika. Tukio la mauaji ya kinyama halijafumbiwa macho. Mahakama ya makosa ya jinai ya Rwanda, baada ya kuendelea kuwatafuta washukiwa wa mauaji hayo, mfanyabiashara mwenye utajiri mkubwa Felician Kabuga mwenye umri wa miaka 84 anatajwa kuwa mfadhili wa Wahutu waliotekeleza mauaji ya watu 800. Tayari kwa sasa amewekwa nguvuni. Ili kuondoa kutokea kwa matukio namna hii katika taifa la Rwanda kwa sasa, ni hatia kwa mtu yoyote kuzungumzia suala la ukabila. Serikali inasema hii inasaidia kuzuia kutokea tena kwa mauaji kama hayo ya mwaka 1994. Lakini wakosoaji wa serikali wanasema hiki ni kiini macho tu, kwani hisia zilizopo kuhusu ukabila huenda zikasababisha hali nyingine mbaya ikiwa watu hawatapewa uhuru wa kuzungumza. Mimi ni Idrisa Abubakari, mwandaji na msimulizi wa makala iliyoangazia nchi ya Rwanda na mauaji halaiki ya mwaka 1994. Mauaji yaliyopelekea watu 800 kupoteza maisha. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.